Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Martha Ernest Ambaramu, ni mchungaji mtayarajiwa. Niliamua kufanya video hii kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na unyanyasaji na ukatili. Nitatoa mifano mbalimbali ambayo katika hiyo mifano nitatumia majina, na niwaambie kwamba majina haya hayahusiani kabisa na habari ambayo nitaisema. Kama unahitaji kuwafundisha na kuwaeleza watu wengine kupitia historia yako, ninaomba basi tuwasiliane. Unaweza ukatoa komenti yako pale chini, au unaweza ukaangalia mawasiliano yako hapo chini, ukanitumia ujumbe mfupi unaeleza kwamba unahitaji kuwaeleza watu wengine kuhusiana na jambo kama hili, kwa kueleza historia yako, yale ambayo umepitia, na tunaweza tukafanya mpango jinsi gani ambayo tunaweza tukafanikisha hilo. Lakini sio hivyo tu, kuna mwingine labda inawezekana kabisa kwamba amepitia katika mahusiano hatarishi na umegundua, lakini hujui uanzie wapi. Kama haujui uanzie wapi na unahitaji msaada wa kujua uanzie wapi, basi unaweza ukanitumia ujumbe direct, ukanitumia message direct kwamba ninahitaji msaada huu, na naomba uwe specific kabisa, uwe uniambie kabisa kwamba na kueleza hili, lakini ninaomba usinishie public ili nisije nikachangana na wale ambao wanahitaji kutoa historia zao kwa wazi, na iwe rahisi kwako wewe kuwa na document kwamba nilikueleza kwamba usitoe mbele za watu. Kwa hiyo ambao utahitaji usitoke mbele za watu, ni kuhakikisha kwamba halitatoka. Lakini pia kwa wale ambao watahitaji kuwashirikisha watu wengine, pia ninaomba ufanye hivyo, kwa sababu sauti yako inaweza ikamsaidia mtu mwingine. Naomba nianze na mahusiano hatarishi ya wazi. Kwa mfano, unakutana na rafiki yako, ni rafiki yako labda wa siku nyingi sana, umewahi kuhisi kwamba yuko katika mahusiano hatarishi, au inawezekana hujawahi kuhisi kwamba yuko katika mahusiano hatarishi, na unakutana naye na anaamua kukuweka wazi kuhusiana na mahusiano yake. Ba analia, anakueleza kwamba jana mume wangu amenipiga. Inawezekana labda hata sio muda mrefu, labda ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini anakueleza kwa wazi kwamba jana mume wangu amenipiga, au jana mke wangu amenipiga, au jana mume wangu alitaka kunichoma kisu, jana mume wangu amenifukuza katika nyumba, au jana mke wangu amenifukuza katika nyumba. Wewe utamsaidiaje? Mara nyingi watu wengi wanapoelezwa mambo kama hayo, ukimbilia kuanza kumwambia mtau, usijali kabisa, hayo yatapita, na kweli kutakiwa kabisa kuolewa na huyu mtu ni mkorofi sana na nini, anaonekana tu hata sura yake na nini, mambo kama hayo. Lakini sio hivyo tu, wengine anaweza kaamua kabisa kwamba labda umeenda kumwambia labda ni ndugu yako wa karibu au ni rafiki yako sana, anashikwa na ule uchungu, anaamua kumkimbilia yule mtu na kwenda kumtukana, kumgombeza au kumwambia kitu chochote kibaya, saa nyingine hata kumpiga. Nimewahi kuona hata mtu ameenda kuambia kaka zake akakimbia kwenda kumpiga yule mtu akamuumiza kabisa. Lakini sio hivyo tu, kuna wengine ambao wanaamua, yani wakati ile tu anamueleza kwamba amenipiga, anamuuliza kwani ulimfanya nini, au kwani alikuwa amelewa, anavutaga bangi mume wako, maswali kama hayo. Sasa nikueleze tu kwa kifupi kwamba haya maswali yanaleta picha gani kwa yule mtu ambaye unamueleza. Kwanza kabisa, unapoanza kumueleza huyu mtu kwamba usijali, hamna shida, yote yatapita, na ukutakiwa kuolewa kabisa na huyu mtu, unapomwambia huyu mtu usijali, tayari ameshajali kwamba yuko katika tatizo. Unapomwambia asijali, ina maana yake unamrudisha nyuma hatua mbili, kwa sababu tayari alikuwa ameshaona kwamba yuko katika mahusiano hatarishi. Unapomwambia usijali, na kama wewe ni rafiki anayekujali, anaweza karudi hatua mbili nyuma na kusema kwamba lakini sio hivyo tu, unapoanza kumwambia hakutakiwa kuolewa na huyo mtu, hata sura yake tu inaonekana, unamjengea ile confidence ya kuweza kuamua chochote. Na watu wengi wanapofikia hapo,
anajikuta anaanza kumdhalilisha mume wake. Kwamba ndio maana yuko hivi, ndio maana yuko hivi, ndio maana hivi, kiasi ambacho inafikia wakati ambao wanahitaji kusuluhisha au inafikia wakati ambapo wanahitaji kwenda mbele zaidi kusaidiana katika hili jambo, tayari ameshamdhalilisha kwa vitu vingi huko nje. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaanza kujisikia guilty, anaanza kujisikia maumivu kwamba kwa nini nimefanya hivi, na kuona kwamba anastahili kupitia kama ni kipigo, anastahili kufanya kitu chochote. Kwa hiyo anarudi katika yale mahusiano ambayo yeye ndio anakuwa kubembeleza tena. Na pale na katika jambo la pili, labda mtu anapokueleza alafu unakimbia, labda mtu amekueleza kwamba umepigwa kama hivyo, rafiki yako amekueleza, alafu ukakimbia kwa yule mtu, labda ukaenda kumpiga au ukaenda kumtukana, inapofikia kipindi ambacho labda utaamua kwenda kwenye vyombo vya kisheria au kwenda polisi au kwenda wapi, utagundua kwamba kile kitendo ambacho ulikifanya huko nyuma kinaweza kikakuletea shida pale ambapo wewe utataka kwenda kutoa ushahidi wa yale ambayo yametokea. Kwa mfano, umeenda kusema kwamba nimepigwa, kaka zako wakaamka wakaenda kumpiga. Utakapokwenda mbele ya sheria, sheria haiangalii ulilia kiasi gani, ulimia kiasi gani, lakini itaangalia pande zote mbili. Hao watatoa ushahidi kwamba walikuja kanifanyia hivi. Kwa hiyo kubalance ule ushahidi inaweza kuwa shida kidogo. Kwa hiyo ni kuangalia reaction yako na ili kuweza kumsaidia huyo mtu, hata kama mtataka kwenda mbali zaidi aweze kufanikiwa. Lakini sio hivyo tu, wengine wanaokimbilia kusema kwamba kwani ulimfanya nini? Lile swali, kwani ulimfanya nini? Linaonyesha kabisa dhahiri kwamba kuna makosa ambayo ulistahili, yani huyu mtu alistahili kupigwa. Kwa mfano, unaweza kusema kwani umefanya nini? Kasema labda nilivunja sahani. Sema sahani tu anakupiga. Ina maana sasa siku nyingine huyu mama au huyu baba akifanya kosa fulani, alafu akapigwa, atajiuliza, je, hili kosa linahitaji linaruhusu adhabu au nini? Na mara nyingine kama wewe ni mtumishi aidha wa serikali au mtumishi wa Mungu ama una authority yoyote, una utawala wowote, huyu mtu tayari atakuwa umemwingizia kichwani kwake kwamba tayari kuna makosa yanayohitaji adhabu ya kipigo katika familia, na kuna makosa ambayo hayahitaji adhabu ya kipigo. Kwa hiyo kuna jambo ambalo litamtokea, atashindwa kuja kukuambia kwa sababu anajua kabisa kwamba utasema okay, ulikosea, kiwango hiki kinahitaji kipigo, kiwango hiki hakihitaji kipigo. Na unapomweleza baba alikuwa amelewa, tayari huyu mtu anaona kama unataka kujustify, unataka kumtetea huyu mtu kwamba kama amelewa ina maana hakustahili kupiga, au unataka sasa kuhamia kumsaidia huyu mlevi, labda aache ulevi au atumie njia gani anapokuwa amelewa ili asimpige mkeo. Kwa hiyo ni kama unataka kuhamisha mada. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini na ile response yako, kila ambacho unakisema baada ya huyo mtu kuwa amekueleza kwamba anapitia katika mahusiano hatarishi. Jambo la kumsaidia huyo mtu, kwa mimi binafsi ambapo ningeanza kukushauri ufanye, ni kuchukua muda kumsikiliza. Mwache yeye awe ndio anaongoza hiyo discussion nzima. Mwache yeye ndio aongoze maongezi yenu. Aeleze, atoe hisia zake. Inamsaidia yeye kupunguza hasira na kushuka chini kidogo, ili aweze kutulia, afikirie kwa undani zaidi kwa hatua itakayofuata. Na sio hivyo tu, hata wewe kunyamaza inakusaidia upate muda wa kufikiria na kujua ni jinsi gani itamsaidia huyo mtu. Mwache aongee, msikilize, kwa sababu kwa wakati huu anahitaji zaidi mtu wa kumsikiliza kuliko mtu wa kumwelekeza. Baada ya kumsikiliza sasa, na baada ya kuwa umetulia, unaweza pia ukamwambia kwamba okay, nimekusikiliza, ninaomba upumzike, au ninakuomba labda unywe maji, au ninakuomba basi tukakae sehemu fulani ili tuweze kuongea zaidi. Upate ule muda ambao unaweza kukaa na kumwelezea, sasa ikawa zamu yako wewe kumweleza. Na kama hamna muda wa kutosha, pia unaweza ukaangalia jinsi gani ambapo unaweza kumtuliza na kwa kipindi hicho
ili uweze kumsaidia akili yake ikiwa tayari imetulia kidogo. Na jambo ambalo la kumsaidia huyu mtu, jambo la kumsaidia huyu mtu ni kumwelekeza pale ambapo anaweza kupata msaada. Kama wewe ni mtu wa msaada mwenyewe, ni hapo sasa una baada ya kuwa mtu ametulia, ndipo unaweza kumwelekeza jinsi ya kufanya. Na kama wewe sio mtaalamu wa haya mambo, sasa ni wakati wako wewe kumwelekeza kwamba ni wapi anaweza kupata msaada zaidi. Inawezekana labda ni kanisani kwake, inawezekana labda ni kwa wadhamini wake wa ndoa, inawezekana kwamba labda ni kwa wazazi wake. Na sishauri sana kwenda kwa wazazi, kwa sababu mara nyingi tunaweza tukakimbilia kwa wazazi bila kujua kwamba wazazi wetu, unapokuwa tayari umeolewa unakuwa miaka 20 na labda miaka 30 na umekaa kwenye ndoa, mzazi wako tuna expect kwamba ana miaka 80, 60, 50. Ameshachoka. Kwa wazazi wa Kitanzania wameshazunguka sana, wamechoka. Kwa hiyo unapompelekea mzigo wako tena pa, hata yeye mwenyewe unamuumiza. Unaweza kujikuta unaua wazazi wakiwa wapi. Mbona umeumwa na pressure na nini? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni vizuri kubebesha mzigo watu wengine. Kama labda una ndugu yako ambaye kidogo unajua kabisa nikimpelekea hili haitakuwa stress sana kwake, au watu ambao tayari ni specialist wa masuala ya mahusiano, wachungaji, wa labda walimu, viongozi. Lakini pia siku hizi kuna madawati mbalimbali, kuna madawati ya jinsia, kuna NGOs mbalimbali zinahusika na masuala ya unyanyasaji na ukatili. Kwa hiyo ni vizuri kumwelekeza. Na sio hivyo tu, pia unaweza kumpa resources mbalimbali, kama labda atahitaji kupitia majarida mbalimbali ambayo apitie kwa undani kabisa kwamba ni wapi atapata msaada gani au ni kipi anatakiwa kufanya, kama ni CD mbalimbali na vitu mbalimbali vya kuweza kumsaidia. Na kama wewe ni mchungaji, wakati mwingine tunaweza tukakimbilia kusema tuombe. Kumbuka huyo mtu tayari akili yake haiko pale. Wakati anapokuwa akiongea, msikilize, lakini pia muweke kwenye maombi yule mwenyewe. Unaweza ukamwambia tuombe, akarelease ile hasira kwa kuwa amekuheshimu tu, akanyamaza kwa kuwa amekuheshimu tu, lakini hasira yake ikawa pale pale. Huwezi kujua ataamua nini atakaporudi nyumbani. Kwa hiyo ni wewe kumweka katika maombi kwa wakati huo. Nitakapoongea kwa kirefu zaidi, ndipo ambapo unaweza ukafinalize, ukamalizia maongezi yenu kwa maombi. Lakini wakati wote huu ni vizuri kuto kumshirikisha yeye kwamba tuombe kwa pamoja. Ni vizuri wewe mwenyewe ndio ukaingia kwenye maombi akiwa anaendelea kuongea, au kama kuna mtu wa karibu ambaye unaweza kumwambia kwamba hebu ingia kwenye maombi kwa ajili ya huyo mtu, aendelee kufanya maombi huko, lakini usimuinvolve sana yeye katika kusema tuombe. Wewe ndio uwe mzigo wako sasa kumwambia tuombe. Uwe mzigo wako wewe mwenyewe kumwombea huyo mtu. Okay. Katika hilo tu nadhani jambo la mambo ya muhimu ndio hayo, mwelekeza mahali pa kupata msaada, lakini pia usiache kuwa naye karibu wakati wote kufuatilia kwamba anaendeleaje. Na niseme tu kwamba unapofuatilia kwamba anaendeleaje, sio kuanza kumuuliza maswali ili akueleze kwa undani kabisa kilichotokea. Unaweza usione effect yake sasa hiyo, lakini ikitokea watu wamekutana, utajua effect yake. Kwanza kabisa ataanza kujiuliza, kwa nini alikuwa na dalili sana? Inawezekana yeye ndio mbaya wangu, inawezekana yeye ndio anasababisha hiki. Mawazo ya kibinadamu hapo. Kwa hiyo ni vizuri kutokudadisi zaidi. Kwa nini alifanya nini? Halafu ikawaje? Halafu ikawaje? Hapana. Kwa sababu tayari yeye ameshakuelezea, ridhika na kila alichokuambia. Halafu endelea kumsaidia. Kama ataamua yeye mwenyewe kuendelea kukueleza zaidi, atakuambia. Lakini kama hataamua kukueleza zaidi, ni vizuri kumwacha akapumzika. Ni vizuri kumwacha yeye mwenyewe akaanzisha maongezi mengine, na sio kumdadisi kwamba iendeleaje ikawaje. Ataona tayari mtu anataka kuleta ombea, anataka kwenda kusambaza maneno,
au amefurahia zaidi kile ambacho kimenitokea. Jambo la tatu, jambo ambalo nimewahi kupitia pia lingine ni kuhusiana na watoto wa shule. Watoto wa shule mara nyingi wanakutana na vijana. Na nimewahi mimi mwenyewe niliwahi kupitia hao maisha. Kwa hiyo kuna wale vijana, kijana anakufuata alafu anakuambia mimi nakupenda na nini na nini, unamwambia sikutaki. Unamwambia sikutaki, lakini anazidi kukufuatilia, anakusubua, anakuhangaisha. Usipite huku, yupo. Ukienda shule anakufuatilia, njiani upo, mpaka unafika kipindi unajihisi kwamba hauna usalama. Na wakati mwingine unaweza kukuta mtu kabisa anatuma watu, mwambieni huyo mtu asiponikubali nitajiua. Labda mtu anapokuja kuniambia hivyo, huwa naweza kufikiria kufanyaje. Kwanza kabisa, huwa sifikirie kwenda kumfuata kijana na kumwambia kwamba mwache, acha kumfuatilia huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu unapoenda kumkanya huyo mtu, kwanza kabisa unamjengea confidence kwamba hata kama ukimtishia kwamba nitakupiga, lakini unamjengea confidence. Baba yeye aliexpect kwamba akikuona wewe kama mzazi, kama akikuona labda utampiga au utamuumiza kabisa au utamuua. Halafu wewe kwa mfano ukafika ukaishia kumwambia kwamba nisikuone unafuatilia binti yangu, au ukaishia kumpiga, tayari unamjengea confidence kwamba hauwezi kwenda umbali huo, yani hauwezi kumfanyia kile ambacho alitegemea. Kwa hiyo anaweza akaendeleza kile ambacho alikuwa anakifanya, akaendeleza kumsumbua kabisa. Inawezekana hata kuendelea kusema kwamba hata babako hawezi kumfanya chochote, hata mamako hawezi kumfanya chochote, japo tunajua kabisa ukweli kwamba unaweza ukamfanya chochote. Na hiyo sasa inaweza kuletea wewe hasira, kwenda kumuonyesha sasa wazi kwamba mimi naweza kufanya nini, na ikakuletea wewe matatizo sasa kwako wewe binafsi, labda katika mambo ya sheria, ukajikuta unapelekwa polisi kwa kumnyanyasa kijana wa watu. Lakini labda kama wewe ni mwanafunzi au kama wewe ni mzazi pia, huwa sifikirii kwamba labda ukimbia moja mmoja kwenda kusema kwamba unaenda kumshtaki polisi au unaenda kufanya hivi. Mara nyingi mabinti, umeona mabinti wengi, mzazi anakimbilia kwenda kumshtaki kijana mahakamani, halafu kijana analitwa. Wewe ujui kwamba wakati binti anakwambia alikuwa na hasira, lakini baadaye akaona labda kwamba huyu mtu anafanya hivi kwa sababu ananipenda na nini, wakakubaliana huko. Mpaka kesi inakuja kusomwa, unaenda tayari wameshakubaliana huko. Unakuja unatokea mzazi kwenye kesi, binti anakukana mbele za watu, na unakuta yeye ndio shahidi pekee anayesubiriwa, anakukana mbele za watu. Matokeo yake unadhalilika na unaonekana kwamba umemdhalilisha huyu mtu, na unaweza ukajikuta unalipa fine. Kwa hiyo kama hauna evidence za kutosha, kama hauwezi kuprove kile kilichotokea, ni bora kutoka.